Lokoma Sports, tuko hapa Makumbusho, tumekuja kupiga story na ndugu yetu mwalimu Yanga. Brother, inakuaje? Salama, niambie ndugu yangu. Shwari, tuko sawa? Tuko bomba, tuko shwari, tuko. Hii ndio Makumbusho. Siku hizi wanawaita wazee wa kimoko. Hilo jina linaonekana limewakera sana, na hii ni baada ya kuchapishwa kwenye ukurasa wa Azam TV. Baada ya Simba Sports Club kushinda, ikaandikwa kwamba point 3 kwa mnyama, lakini Simba Young African walivyoshinda ikaandikwa kimoko. Hii ina ubaya gani ilikuwa? Kwanza lazima tutaki kumbukumbu sawa. Azam ni partner wetu katika issue ya matangazo. Azam ni wadau wetu wa maendeleo katika mpira wa nchi. Azam pia wa department ya habari. Katika habari kuna kubalance story. Yaani timu bora katika ardhi ya Tanzania tangu kuumbwa kwa dunia hii. Timu ambayo imeshinda kwa ushindi ambao unaonekana hamna goal offside na watu wapigwa mpira mkubwa mno. Unaandika katika account yako kimoko. Timu ambayo imepewa penalti ya mchongo. Bunge lile malalamika, wananchi wa Dodoma malalamika, Maxima malalamika, wachambuzi malalamika. Wewe kwenye peji yako unaandika mnyama amechukua pointi 3. Watu ambao wenye dimbi wanasema, wanajiuliza kuna nini Azam kimewapata? Ndio watu wanakuja kuangalia, Simba pale nani? Kuna Mediali ametoka Azam. Kuna nani? Kuna Tobias ametoka Azam. Inawezekana ambao anaendesha page ya Azam akawa ni Mediali. Kuna Alikamu ametoka Azam. Mimi nazungumza sio hivyo tu, mimi nazungumza hao wachezaji, hao viongozi. Sijazungumza department ya uongozi. Kuna mtendaji mkuu ambaye alitoka Azam akaja Simba, kutoka Simba kaudi Azam. Au huyo? Wachezaji wote Simba wanapewa bure na Azam. Chukua. Amechukua Ishimanuru, amechukua Yasonyoni, amechukua Pascolo, amemchukua John Boko, amemchukua Kapombe. Sisi watu wengine tunajiuliza, ni kweli nyie mnaubia na hao watu? Lakini hata kubalance story, ukubwa wa Yanga unaandika namna hiyo. Tumekosea nini? Tumekosea kucheza katika uwanja wenu? Sisi tunawasaidia kupata mapato kwa ajili ya kiwanja muendesha timu yenu. Sisi tunatenda dhambi gani kwa ajili yenu nyie? Mnatuandika hivi. Leo vingamuzi vimesambaa kote. Nenda fanya research, mashabiki ambao wa Yanga ndio wanaangalia mpira katika vingamuzi. Tunasaidia mapato katika timu yenu, mapato katika TV zenu. Leo sisi tunaonekana ni wabaya. Kosa letu ni lipi? Ndio maana tukasema wajitathmini. Wajitathmini. Kama inawezekana ukashinda kutuheshimu sisi, muheshimu hata Mungu muumba dunia na ardhi. Na kweli tukosea. Na kweli watuonea. Haipaswi TV kubwa kama Azam, haipaswi pedi kubwa kama Azam kutenda dhambi namna ile. Hiyo ni dhambi ya ubaguzi. Unambagua mtu ambaye amekusaidia umeenda CAF Champions League. Unambagua mtu ambaye amekupa faitoto bure. Azam, mna shida gani? Azam, mna shida gani? Bila Yanga mgeenda kwenye CAF Champions League? Bila Yanga leo fetoto mgempata? Bila Yanga mapato ya TV mgeyapata? Bila Yanga kile kiwanja kile pale mpaka kinaitwa Balesa wa 5. Sio ajili ya Yanga. Yanga atia 5. Bila Yanga leo jina mgelipata? Kwa Yanga unaheshimisha nyie Azam. Basi tupeni hata heshima ndogo ya kusema huyu mtu mkubwa, huyu mtu anatuheshimisha. Tupeni hata kutuandika katika mema. Hatutaki tupendelewe, andikeni haki. Sema bingwa kihistoria kampa mtu kidude. Bingwa historia kafanya mauaji ya kutisha katika uwanja wa Azam. Hapo mtakuwa mmetendea haki peni zenu. Kwa sababu siku ya mwisho hamtatenda hapa duniani. Mungu atahesabu mambo yote ambayo mmeyafanya hapa duniani. Pamoja na kamu zenu kwa kuandika vibaya. Atasabia kwamba duniani nimewapa uwezo na mamlaka. Nimewapa uwezo mwa waandishi wa habari. Mkaandika mambo mema, mkaenda kuandika mambo mabaya, siku ya mwisho mnakuwa motoni. Acheni sisi kutuogopa, basi mwogope Mungu muumba wa dunia na ardhi. Turudi kwenye takwimu sasa hapo. Mara mwisho wakati nazungumza na wewe, uliniambia kwamba Simba imeshuka kwa sababu ilichukua ngao ya Hisani msimu uliopita, msimu huu haikuchukua. Sawa, nyie mliwafunga. Lakini msimu huu, msimu uliopita Young African walimfunga KMC goli 5, msimu akamfunga goli 1. Takwimu ulizonipa ni sawa sawa na hizi ambazo ninakupa. Inapaswa kusema kwamba Young African na wenyewe kuna mahali wamedrop kidogo. Swali zuri sana. Msimu uliopita Yanga Sports Club, msimu uliopita ukichukua takwimu hizo za wewe, Yanga kwenye CAF Champions League msimu uliopita alimpiga Limbeleki kule 2 akampiga 1. Msimu Yanga kashinda bao 10 kampiga Sivita. Kwa maana yake kuna mabadiliko. Lakini tunaangalia, je, hii Yanga ambayo msimu uliopita na msimu huu, je, haishindi? Kwa mwisho wa siku utahukumiwa kwa takwimu 1. Umeshinda, sio sare, sio kufungwa. Kama Yanga ingetoka sare, tungesema Yanga imeshuka. Kwa sababu ilikuwa imechukua pointi 3, sasa hivi manake imechukua pointi 1. Kama Yanga msimu uliopita kuna ngao jamii amefungwa, msimu huu ameshinda, amechukua na kikombe. Kwa maana Yanga imemprove kutoka kufungwa mpaka kushinda. Na mfano huo kwa KMC, msimu uliopita Yanga amechukua pointi 3 na mwaka huu amechukua pointi 3. Tafsiri yake maana Yanga ipo kwenye kiwango kile kile. Ingekuwa handcockwise kinyume chake, tungesema Yanga imeshuka. Yanga nimekwambia hivi, kuna mtu nimetoka kumwambia Yanga ndio timu pekee duniani kawapigia watu mataifa mawili tofauti na kuchukua vikombe. Yani Yanga ameenda South Africa, kaenda kumpigia Kaizer Chiefs bao 4 na akachukua kikombe cha Toyota Cup na milioni 438. Hapo maana yake amechukua ubingwa South Africa. Kaja katika hizi ya Tanzania Dr. Mama Samia, kwenye ngao jamii kapiga wote 3 contenders. Kapigwa Azamu, kapigwa na Simba na kachukua kikombe. Hakuna timu yoyote duniani yenye vikombe 2 zaidi ya Yanga Sports Club. Unasemaje imeshuka? Yanga msimu nimekwambia imecheza mechi 10. Imefunga goli 30. Imeruhusu goli. Chukua vilabu vyote duniani, takwimu za Yanga ingia talobo. Man City na sare hizi. Is na kuambia Real Madrid na sare hizi 3. Katika mechi 7 na sare 3. Hao Bayern Munich kacheza mechi 5 ligi ya kona ana sare 1. PSG amecheza mechi 6 na ana sare 1. Kwa Yanga ndio timu pekee duniani. Sasa mbona hao unachukua ligi alafu Young African unaunganisha pamoja na brother? Nimechukua ligi pamoja na UEFA Champions League. Kwa sababu mechi ligi ya Uingereza manza tarehe ngapi? Tarehe 14 mwezi wa 8. Wamecheza mechi 6 tu. Ukichukua na UEFA Champions League mechi 2 malaki mechi 8. Ukichukua na ngao ya jamii Manchester City na Manchester City unapata mechi ngapi ti? Unaelewa? Ukichukua kwa mechi 8. Mechi 8. Hakuna klabu yoyote duniani iliyoshinda mechi 8 zaidi ya Yanga. Unaelewa? Kwa leo ukimchukua Man City, PSG, Bayern Munich, Juventus, Rangers, timu zote duniani ukiweka na Yanga, Yanga ni kubwa kuliko timu zote hizo. Kwa takwimu Yanga vikombe 2 au wengine kikombe 1, wengine wametoa sare na wamefungwa, Yanga hajafungwa. Wewe mwandishi umetoka kwako unasema Yanga imeshuka. Wewe unahitaji kuomba makofi. Kwa sababu utakuwa unaibisha mpira. Yanga ndio fahari ya dunia. Yanga ndio marking scheme ya dunia. Timu zote PSG, Real Madrid, Man City, Sunan, jicho lao kujifunza kwao na ngao Yanga Sports Club. Ndio mtaala. Afrika si wapo. Afrika hamna. National si wapo. Yanga na goli 17 CAF Champions League msimu. Ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi bani Afrika kuliko timu nyingine yoyote. Unasema Yanga imeshuka. Yaani kuna CAF Champions League unasema Stefan Asikia na goli 5, Clement Nzinze goli 3, Kratos Chama goli 3, assist 6. Wao unasema Yanga hiyo ambayo 17 CAF Champions League na Pyramid na National ambao na goli 12. Unasema ti Yanga imeshuka. Watu wanakushangaa. Imekutana na wapinzani wa aina gani? Swali zuri sana. Tumekutana na mfano huo, nimechukua CAF Champions League, Ngao Jamii na ligi. Tumeenda nje ya nchi. Na nje ya nchi tumeenda na kukutana na nani? Na Kaizer Chiefs. Uliona mechi ya juzi Kaizer Chiefs na Mamelodi? Kaizer Chiefs amekataliwa goli lao 2-1, si ndio? Kaizer Chiefs mbovu. Yanga kampiga bao 4. Oe Simba sina mwana mzuri. Simba alipigwa bao 4. 3 yasasika ikamfukoni, 1 akakubali. Wakashika mshindi wa 3 na Ngao ya Jamii. Timu gani ambayo unaona yeye bora Afrika? Yaani wewe unaona kidume bora bani Afrika, niambia ni nani? Na? So unasikiza mimi. Ukija manake usijuje na takwimu. Uniambia wewe ndio bora kuliko Yanga. Mimi nakwambia duniani. Umemsikia yule? Anakwambia National ni bora. National ametoa sema ifungwa juzi na Zamalek. Sisi finali mbili zote tumechukua. Zamalek na Yanga. Sio unaelewa? Finali mbili tumechukua. Yaani tumempiga Kaizer Chiefs na tumempiga na Azam. Huyo National sema yeye finali kapoteza juzi. Kwa National, kwa Yanga ni mdogo. Ni underdog. Hey. Wewe unatakiwa unipe mimi sasa unipe swali uniambie duniani timu hii imemzidi takwimu Yanga na 100,000, unachukua 100,000 duniani. Sasa mimi nataka tuzungumzie ligi za ndani, domestic league. Tuzungumzie ligi. Tuzungumzie ligi.